Mambo vipi? Amsha popo hilo. Kuna mchongo hapa. Nakuja sasa hivi yangu. Ila asante sana. Usinishukuru sana mpaka mchongo utike bwana Joki. Mwanaume una maana, yani sijawahi kuona una msaada hata robo. Kitu gani lakini? Sasa wewe unataka nini? Mimi nifanye nini? Mimi ni asali mwakinyo mpaka nije pale. Au nije pale kama Sterling? Sijasema uje kama Sterling, nisikiza nikwambie wewe tatizo lako mjeuri wewe. Mimi sijasema uje kama Sterling, isipokuwa uje pale kama mume wangu tu. Mbona mambo yote tulikuwa tushasolve? Sasa kama mlishasolve, mimi ningekuja pale kama nani sasa? Nije pale kama nani? Yaani wewe mwanaume wewe, mimi unanishangaza sana. Uje kama nani vipi? Mimi si mkeo. Umeniacha kutwa nzima mimi nimekaa pale polisi bila hata kufika kweli. Sasa mimi nije pale mimi shahidi. Mimi shahidi. Si ungeenda na chinga wako pale. Si alikuwa chinga nilikuwa naye na kila kitu kilifanyika nikiwa mimi na yeye. Isipokuwa alivyosikia polisi ndo akaogopa. Kwa hiyo mimi siogopi polisi. Kwa hiyo yani mimi nipunwe na polisi hela zangu. Nyinyi na wewe na chinga hela zako mfanyie mambo mengine. Mzee, si unaona watu wananiletea mizengo mimi hawa ili nionekane sina maana mimi? Sasa huko unapokwenda siko kabisa. Kwanza mimi siwezi kuingilia chochote hapa bila kupata maelezo yake. Salma, hebu niambie. Salma tena? Kwani wewe ndo Salma? Sasa mimi nataka uniambie kwa makini. Fupisha tu maelezo. Kwa sababu unaelewa kwamba jana ulikuwa na vibaka. Na nataka kukuborea lakini huyu bwana anataka kujua anaingiliaje katika swala hili. Yaani tatizo ni kwamba baba, jana sisi tuliwakamata wale watu, tukawapeleka kule polisi, lakini yaani kulikosekana na msaada. Msaada upi baba? Yaani ni kwamba wale ambao walikuwa kama mashahidi wakawa wamekimbia wote, hamna shahidi hata mmoja. Kwa hiyo wale watu waliingizwa afu baadaye wakatolewa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kiliendelea. Nilishinda mpaka usiku pale babangu. Unaona sasa? Sasa mimi ni mkuu wa kituo. Tuseme kwamba wale watu wazweka sero. Mimi ndo mkuu wa kituo. Unajua sio unaongea wewe. Naongea nini? Yaani mimi wewe mwanaume mimi sitaki. Unaona sasa? Toka. Alafu mimi wewe umenichosha wewe mimi. Una gubu. Yaani sijui hata nimekutoa wapi na sijui umetoa wapi gubu wewe. Rashid, wewe ni hodari sana kwa kuinda swala. Lakini una udhaifu kwa kufuga ng'ombe. Hilo lielewe. Mzee, mbona unanichanganya? Mambo ya kuinda swala na kufuga ng'ombe yanaingilianaje hapa? Au mengine mimi hanihusu. Wacha nieleze. Wajipumzishe huko ndani. Anko, vipi unakaribia kufika? Yaani kilichonikuta nimeamua tu nisimame nikupigie simu nikueleze kwamba mimi nitachelewa kufika. Sasa Jombi, mbona unafeli? Si kuna mdada amenimwagia maji rafiki yangu. Unanipanga. Sikiza ngombe mwanangu mwenyewe. Yaani ile gundu safari hii basi limekuwa gundu kweli. Jamaa mwenyewe kasema anafika na dakika kadhaa tu hapa. Au kama vipi? Sababu naenda nyumbani kubadilisha nguo. Kama unaona nitachelewa, basi mchukue mtu mwingine tu apige hiyo issue. Hiyo itakuwa ngumu. Wewe jamaa anang'ang'ania mimi bwana, ananijua na wewe.
Bwana mwenyewe amekazania na wewe ndio. Ila kwa hali yangu mjomba, ngoja tu nikabadilishe nguo na kuja. Haya, poa. Samahani kaka. Wewe mwenyeji maeneo haya? Kiasi chake. Habari yako? Oh, sorry. Saizi. Sasa kuna mzee mmoja nilikuwa namtafuta na shida naye. Mganga maarufu sana. Mganga wa kienyeji? Hapana. Ila amebobea sana katika tiba asili. Unajua nini ndugu yangu? Hapa ni Uswahilini, sawa? Kila baada ya nyumba moja kutoka hapa kuna mganga mmoja na wachawi 4. Si umeelewa? Na wote tiba zao za asili na wote tiba zao zinafanana. Mimi unielekeze kwa jina. Umeelewa? Kwa mfano, nyumba 4 kutoka hapa kuna mganga mmoja anaitwa Kongwele. Huyo shughuli zake ni kutoa watu mabusha tu. Mabusha tu kuwatengeneza. Subiri kama moja basi niangalia katika ukurasa wa message. Anaitwa Dr. Chuma. Dokta? Ndio, Dr. Chuma. Unajua ukistaajabu ya Musa bwana, tutaona Firauni. Sijakuelewa kaka, unamaanisha nini? Mzee Chuma, kama ndio Mzee Chuma unamzungumzia wewe, ni baba mwenye nyumba wangu. Unaelewa sijui? Lakini sina uhakika juu ya utabibu wake na uganga wake. Sawa, nimekuelewa, ila mimi nimeelekezwa na nina shida naye sana. Na yeye ndo pekee ambaye anaweza kunisaidia. Sawa, nisikukawite sana nikupeleke kwa sababu umuone kama ndiye au si. Sogea. Hapa bwana. Bwana dereva, tunaenda mpaka pale, tunageuza mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mzee Chuma. Naam. Mzee. Mzee, shikamoo. Huyu ni mgeni wako. Shikamoo. Marhaba. Nawe vipi tena? Umekuwa chura? Mzee, ajali kazini bwana. Mimi nilikuwa nakuja nyumbani kubadilisha nguo. Wakati niko njiani nikakutana na huyu bwana. Akawa anamuulizia mtu mmoja anaitwa Dr. Chuma. Sasa kwa mazingira ya maeneo haya, mtu anayefanana na jina hilo ni wewe. Kwa hiyo nikaona nimlete hapa ili kuweza kuja kuhakikisha. Maana hakuna mahusiano kati yako wewe na tiba za asili. Kijana. Hebu jitambulishe alafu nipatie maelezo yako. Mimi naitwa Florian Mwamezi, natokea Kagera. Nipo hapa mjini na mdogo wangu anaitwa David. Kama wiki ya pili sasa hivi. Umekuja kutafuta nini hapa mjini? Mdogo wangu alianza kuumwa takriban miaka 2 iliyopita. Alianza kuanguka shule na kupoteza fahamu. Mwanzo tulizana ni kifafa, lakini haikuwa hivyo kama tulivyokuwa tunafikiria. Na mlipatiwa rufaa? Tulienda Bugando na tukaelekea na Mwimbili pia kwa ajili ya vipimo zaidi. Mlifanikiwa kukutana na daktari bingwa? Ndio, tulifanikiwa kukutana na daktari bingwa, lakini alifanya vipimo vya kila aina, lakini bado. Sasa nikusaidiaje? Baada ya kupoteza matumaini na bwana mdogo, kaka yupo tu nyumbani. Rafiki yake na marehemu baba alikuja kutusalimu siku hiyo. Ndio akatueleza. Kwa hiyo nyinyi kumbe mnaishi na mama yenu, si ndio? Hapana, sisi ni yatima. Alipokuja sisi tunamuita baba mdogo Jazz. Akatuhadisia kuhusu story ya binti wa rafiki yake ambaye alipata matatizo kama bwana mdogo. Akatuambia kuna daktari mmoja bingwa Dar es Salaam ambaye alibobea katika tiba hizi. Kwa baada ya kuhangaika kwa kipindi kirefu, kusumbuka, ndio sasa hivi tuko hapa. Sasa mimi nasikitika. Kwa hivi sasa nimeacha kabisa shughuli hizo, yani kwa ufupi nimestaafu. Sishughuliki na shughuli za utibabu. Sawa, nimekuelewa umestaafu, lakini mzee, nina imani kama wewe ndio mtu ambaye tunaelekeza kwa. Na labda nikwambie, David ni mdogo wangu pekee ambaye nimemwona. Sina tena mtu mwingine yote. Nakuomba nisaidie mzee wangu, nakuomba sana. Kijana,
Basi usifadhaike. Kwanza pole sana kwa ustahimilivu wako, na mimi sijasema kwamba sitokusaidia. Hivi mna faili zake wewe kijana? Ndio ninazo, karatasi zote ninazo. Haya basi, kwa hiyo naomba faili zake, alafu na kijana mwenyewe pia uje naye, yaani ndani ya masaa mawili huo umeshafika. Sawa, nashukuru mimi. Yaani kweli ukistajabu ya Musa utaona Firauni, na usimdharau mtu usiyemjua. Sasa mzee, kumbe mimi nakaa hapa siku zote fadhaa si mganga. Sasa kwani usinipe dawa na mimi nikajaribu kunyanyua nyota kidogo, au wewe ndio umeniloga mimi unanizuia mambo yangu? Wewe usiwe jua wewe. Yaani nyinyi Waswahili mkisikia tu kwamba mtu ni mganga wa kienyeji, basi akili zenu zipo katika kurogana tu, wala hamna jambo jingine. Kwa hiyo wewe ni dokta kabisa kabisa ama unaweza kuniita tabibu? Yaani hapo ndio umenivuruga kabisa. Yaani ni kama naangalia picha la Kihindi ambalo halijatafsiriwa. Hebu mzee nikuombe ninyoshe maelezo. Yaani kwa ufupi tu mimi nilipata utaalamu kutoka kwa marehemu babangu. Kwa hiyo babako alikuwa mganga? Na babangu alikuwa yeye ni mtaalamu wa tiba za jadi, yaani mganga. Na yeye ndio alinihimiza sana mimi niende shule, lakini niliishia kuwa AMO. Ndio nini? AMO ni assistant medical officer, yaani daktari msaidizi. Kwa hiyo wewe nesi? Hapana, sio nesi. Mimi nilifanya sana kazi katika vituo vya afya, nikapata ujuzi. Kwa hiyo nikachukua na ujuzi wangu ule wa tiba za kienyeji nikaunganisha, basi ikawa ndo nimeanza kutibia watu. Kwa hiyo story ya huyo binti aliyoielezea hapa ni ya kweli? Ni ya kweli kabisa. Na nilikuwa ni daktari ambao nimebobea sana, na magonjwa yote sugu ambao watu walikuwa wamewashinda akija kwangu nilikuwa nayamaliza. Sasa mzee, kwani siku zote usiseme ili uweze kuokoa jahazi hapa? Unajua hata ukiwa daktari bingwa hauwezi kutibia kifo. Hilo ulifahamu. Na hizi nguo zako hizo unazoziona hizi zimeloa. Kwa hiyo ni heri uende ukabadilishe kabla hujapatwa na pneumonia. Ndio nini? Homa mapafu. Blaza. Eti nyingine hasara tupu yani. Yaani unakuta kabisa mke kabisa una yani bora anko umefika. Anko. Mambo vipi la? Bwana yako bwana chinga. Mimi naitwa Abdalla. Nashukuru kufahamu bosi. Nimeambiwa kuna kazi unataka kunipa, sasa nimefika. Mimi ni kakake Mariam. Kuna Mariam? Na yeye ndo ameniagiza. Amenielekeza kwa Mkwasa na wapi pa kumpata. Nina ujumbe kutoka kwake. Ameniambia ameniomba nikufikishie. Anasema kwanza kabisa naomba umsamehe sana kwa yote aliyokutendea, na pia kwamba yeye pamoja na mtoto wako salama kabisa. Yeye kwa sasa hivi yuko wapi? Hajatueleza wapi alipo, isipokuwa amesema kwamba atakapokuwa tayari atarudi nyumbani. Lakini Mariam mimi aliniambia ana kaka kwa sababu yeye ni yatima, amezaliwa peke yake. Sasa sijaelewa yani hapo. Unajua Mariam amekuwa ni mtu ambaye mambo yake anayafanya kipekee sana. Hata sisi wenyewe tumeshangaa of course. Kuona anatupigia simu, anatupa taarifa, hata wazazi wameshangaa. Wewe unaposema kwamba unafahamu kila kitu alichomfanyia hapo, ndio? Nafahamu. Na hilo lilikuwa ni swala la pili kuliwasilisha baada ya hayo. Na ameongea na familia, ameahidi tutoe kiasi cha pesa kwa ajili ya kukupa wewe tukusaidie katika mambo yako mbalimbali.
Kwa hiyo Mariam ametuma familia iniletee mimi kiasi cha pesa baada ya kunifanyia matukio yote haya, kuondoka na mtoto wangu na kuchukua kila kitu changu, si ndio? Itakuwa hivyo. Tena kwa mtu ambaye anasema ni kaka yake, ambaye mimi simfahamu na wala sijai kumuona. Unahisi ni rahisi? Sure. Mimi ningeshauri tu sepe faster kabla rangi za ukuta zichafuke. Samani, unamaanisha nini? Sijakuelewa vizuri. Ndoka kabla ya kosa. Lakini mimi sasa kishari hapa jamani. Mimi nimekuja kwa ombi la Mariam kwamba hataki umfuatilie na yeye pamoja na mtoto. Sikiliza nikwambie kitu bro, sawa? Yes, nakupa ujumbe. Nakupa ujumbe Mariam, na mimi nakupa ujumbe wangu. Kamwambie Mariam nitamtafuta kokote na kwa gharama yoyote na nitampata. Na siku nitakayompata atanirudishia mtoto wangu. Na wewe sura yako sitaki kuiona hapa dukani. Nitakupasua. Toka takataka zako. Dula. Abdalla. Consultation fees. Lakini unacheza na kitu cha kijua wewe. Sepa babu. Kwa hiyo ndo shemeji. Si ndio mwenyewe? Acha kujikuta na msimamo, utakufa njaa. Wewe mwanangu ndio wako ndio hapa. Ndio hapa. Florian, kwanza kabisa wacha nikupongeze kwa ujasiri na ustahimilivu uliokuwa nao, kwa sababu wewe ndio nguzo pekee kwa mdogo wako David. Nimepitia faili na hivi vipimo vinaonyesha kwamba damu yake inavyemelea, ambayo kwa kitaalamu tunasema ni toxic. Ndio, hata specialist wa Muhimbili alisema hivyo, lakini alisema hajui inasababishwa na nini, kama ni bakteria au kirusi. Sasa ugonjwa unaujua vizuri tu, na unasababishwa na kirusi ambacho hutengeneza dalili zinazofanana na kansa ya damu. Ndio maana mliandikiwa hizi dawa na zikuweza kuwasaidia. Nakumbuka zilimtofisha sana bwana mdogo. David mwanangu. Naam. Unaweza kutupatia dakika moja hivi? Tusubiri nje. Sawa, hamna shida. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa wa kipekee, na nimewahi kukutana nao mara mbili. Mara ya pili ni kwa yule msichana ambaye mlipata taarifa zangu. Yule wa Kagera? Ndio. Yule nilimtibia na akapona kabisa. Na mara ya kwanza? Mara ya kwanza ilikuwa ni kwa marehemu mke wangu. Yeye nilipambana naye sana na nikahangaika. Mwisho ndo nikaja nikagundua hii tiba. Lakini kwa bahati mbaya ugonjwa ulikuwa umemlemea sana. Nilichelewa kuugundua. Kwa hivyo yeye alifariki. Nasikitika kusikia hivyo mzee wangu. Asante. Florian ulisema kwamba David ni ndugu yako wa pekee, sio? Ndio, wazazi wangu na mdogo wangu wa mwisho wa kike walifariki katika ajali ya basi. Mdogo wangu alikuwa na umri wa miaka 2, David alikuwa na umri wa miaka 7 na mimi nikiwa na umri wa miaka 18. Pole sana. Na uliwezaje kuyamudu maisha? Kipindi hiko mimi nilikuwa namaliza form 4. Nikaendelea na masomo ya chuo na baada ya kupata mkopo nikaweza kujikimu vizuri na kuendelea kumsomesha bwana mdogo. Na huu ugonjwa amekaa nao kwa muda gani?
Alianza kuumwa takribani miaka 3 nyuma, nikiwa mimi nakaribia kuhitimu elimu yangu ya mwisho wa chuo. Ilibidi niahirishe kusudi kuwa karibu naye zaidi. Florian, wewe ni kijana mmoja ambaye una roho safi sana. Roho yako ni nzuri sana. Lakini mimi nilikuwa nataka nikuweke wazi. Maisha hayajakuwa na fadhila kwangu. Lakini pia nisingependa kumchuuza mtu yoyote wala kutoa matumaini ya uongo. Samahani, sijakuelewa hapo unamaanisha nini? Hapa ilipofikia kwa David katika ugonjwa wake ni kama vile ambavyo mke wangu alikuwa umefikia. Yaani kwa ufupi, huu ugonjwa umeshaenea katika mwili wake wote. Kwa mzee, huwezi kunisaidia kwa lolote hapo? Cha kukusaidia pengine ni kupatie dawa tu ambazo zitamsaidia kupunguza maumivu. Na pia anaweza kuishi kama miezi 3 hivi. Siwezi kuzielewa hisia zako, lakini kuzuia kilio chako itakuwa ni vigumu sana. Sijawahi kulalamika kwa hiki ambacho kinatokea. Na hata nikisema nalalamika sioni mtu wa kulalamikia, kwa sababu kuna mtu wote ambaye ataweza kunijibu. Ila mimi nikushukuru sana mzee wangu, sana zaidi ya sana kwa kupoteza muda wako katika kutusaidia swala hili. Na mimi nadhani sasa wakati umefika tu kwanza mimi kurejea nyumbani. Sawa, basi acha nikupatie dawa. Baba ni aje? Shwari. Bila shaka wewe ni mdogo wake na Florian. Ndio. Yeye yuko ndani huko na Dr. Babu wameniomba niwapishe mara moja. Oh. Unaendeleaje lakini? Siku nyingine naumwa sana, lakini siku nyingine kama leo hivi najisikia vizuri. Na Florian kaniambia huyu daktari lazima atafanya mimi nipone. Okay. Sasa hivi kwa mfano ukipona leo, cha kwanza utafanya kitu gani? Nitarudi shule. Nitarudi shule, lakini nitaishi maisha yangu ya kawaida sababu nimechoka kuona madokta. Kaka, ndo tunaondoka? Ndio David, tunaondoka. Mshukuru mzee Chuma, mshukuru Machinga, ili tuanze safari kurejea kurudi nyumbani. Nashukuru sana daktari kwa msaada wako. Na imani dawa ulizonipatia zitanisaidia. Usijali pia na uzidi kuendelea hivyo hivyo. Utakuwa na moyo huo. Mungu atakusaidia. Sawa. Bro Chinga. Nashukuru sana kwa kumleta kaka hapa. Na imani nikifika shule nitamwandikia barua. Ila mimi sidhani kama na sanduku la posta. Ila sitokusahau dogo. Florian. Bwana nashukuru sana kukutana nawe. Nashukuru sana. Karibu sana na niwatakie safari njema. Karibuni tena siku nyingine. Haya. Karibuni sana. Sawa. Unajua bwana mzee, binadamu kama hawa wenye mioyo kama hii ni wachache sana. Yaani mioyo yao hawa ndo wanaweza kukufanya ukaona utu, yani utu unarudi kwenye maisha yako. Kabisa. Yaani hadi unahisi kwamba kuna Mungu sasa. Ila sijakuelewa unamaanisha nini? Unajua katika vitu vyote, yani kitu kigumu kabisa ni kutibu kifo. Yaani haiwezekani kabisa. Ipo ndani bwana. Mzee, haina shida. Haya. Haina shida. Bana Chinga vipi? Safi, niambie. Poa, shwari. Swali? Bana wale madogo walikuja kuulizia Chuma? Wale wamekuja kufuata tiba. Mimi nilijua tu. Huyu mzee bwana, huyu ni maneno yake anayoongea, yani anaonyesha kabisa huyu mzee bwana kama ni mchawi. Kwa sababu yani kwenye pale tu pale. Yeye mapaka ni kukulu. Unajua mzee Chuma anasemaga kila muda huwezi kutibu kifo.
lakini kuna muda pia unawezekana uwezi kutibu akili. Unamaanisha nini? Kama hujaelewa, baki hivyo hivyo. Unajua asiyejua maana usimwambie maana, kwa sababu ukimwambia maana atakuwa ameshajua hiyo maana. Vipi babu kasemaje? Babu kasema utapona na utarudi shuleni ukiwa unaendelea na dawa. Nashukuru sana kaka kwa mambo unatendea. Lakini naomba usingie usubiri mtakani. Tuite hotelini.